Ndugu mpendwa, huu ni mwaliko. Huu ni mfano wa kurudi kwake Bwana Yesu. Hebu tazama picha itakavyokuwa. Huu ni mfano tu. Tazama picha itakavyokuwa. Na hapa utazame kwa kujifunza kitu, ndugu mpendwa. Na wakati unatazama, unatafakari, je, siku hiyo imetokea, wewe utakuwa upande gani? Utakuwa upande wanaoshangana wengine na kujutia kwa nini hatukutenda mema mapema? Au utakuwa miongoni mwa wale wanaojifanya kutafiti? Au utakuwa miongoni mwa wale ambao wanasema yes, Kristo amerudi nasi anakuja kutunyakua, tunakwenda kumlaki mawinguni? Ndugu mpendwa, hebu tazama hii picha kwa kujifunza. Unaona kila jicho linamuona. Kila jicho litamuona na kila goti litapigwa. Hapa macho yote yamemuona kweli. Unaona watu wanashangaa. Lakini hapa unaona kama ilivyoandikwa katika Yohana sura ya 5 mstari wa 28 na 29 ya kwamba msiyastaajabie mambo maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo wafu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Ndugu mpendwa, wale wote waliokufa wanafufuliwa, miili yao unaona ni mifupa mikavu, lakini mara unaona nyama sasa zinakuja katika mwili ikiwa tayari kwa ajili ya hukumu. Waliokufa katika Kristo wanafufuliwa katika uzima, na wale waliokufa katika mabaya wanafufuliwa katika hukumu ya ubaya wao. Ndugu mpendwa, hebu ukisoma haya au kitazama haya yanayotokea, huu ni mfano tu, unajiuliza mfano, wewe hiyo siku utakuwa upande gani? Upande wa waliotenda mema ama upande wa waliotenda mabaya? Hapa unaona kama ilivyoandikwa katika Ufunuo sura ya 20:11, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zinakimbia uso wake, na mihuri pao, mahali pao hapa huonekana. Nikawaona watu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, nao watu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa kwenye vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Ndugu mpendwa, hapo ni sehemu ya kiti cha hukumu, naye mwenye mamlaka hicho kiti anakuja kuwa tayari. Unaona, ataonyesha watu wote, atatuonyesha alama za misumari ili tuweze kujua kabisa kwamba huyu hakika ndiye. Kila mmoja atakwenda kusimama mbele zake na kuhesabiwa matendo yake. Kitabu kinafunguliwa na inaonekana kwamba huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa maovu mengi, akiwateketeza watu, akifanya ukatili, anakwenda kutupwa katika jehanamu ya moto. Ndugu yangu, jiulize, na huyu naye alikuwa ni mtu asiyependa kuwasaidia watu, alivyo navyo anavitumia kwa anasa, sio kwamba alikuwa hana. Mpendwa, jiulize, wewe unawasaidia wangapi? Ama ujui kwamba kutokusaidia na yenyewe inaweza ikakufanya ikakukosesha mbingu? Huyu naye alikuwa ni mzinzi, mwanaume mzinzi. Ndugu mpendwa, je, umeacha mambo ya kale ya uzinzi? Ndugu, tazama na kwenda kutupwa katika tanulu la moto, katika ziwa la moto. Huyu naye mfano alikuwa ni kahaba, akitembea na wanaume wa watu. Ndugu mpendwa, huyu na yeye anakwenda kutupwa katika ziwa la moto, wale wote ambao wanapokea rushwa. Ndugu mpendwa, adhabu yao ni kifo. Kifo hicho ni cha milele yote, mauti ya pili katika ziwa la moto. Ndugu mpendwa, rushwa ni dhambi. Hawa tunaona wengine waliokuwa kienda katika kuabudu sanamu, waabudu sanamu wote ni motoni. Ndugu mpendwa, unaiona ziwa la moto, watu wako mle wanaria, watu wanaangaika, wanajiuliza kwa nini hatukutenda mema, lakini wao walioyachagua ndio hayo waliolipwa.
Kusudi la Mungu sio kutuangamiza katika moto, bali tutubu. Unaona watu wanaangamia na mauti ya kuzimu katika ziwa la moto. Wanaangaika kabisa, kuzimu vimetupwa katika ziwa la moto, mauti ya pili. Hili ni ziwa linawaka moto. Ndugu mpendwa, ungetenda mema au kitenda mema, yasikukute haya. Tenda mema ndugu yangu, yasikupate. Na wale walio watakatifu wakairithi nchi, unaona wanafurahia kwenye chako cha enzi, wanavikwa mili mipya, vitabu vinafunguliwa, kitabu cha uzima, wanavikwa mili mpya, mwili wenye utukufu, na kufurahia na kuburudika pamoja na Yesu milele. Mungu ndugu mpendwa, yatafakari haya na ujiulize, je, ni wakati gani umewasaidia watu, umewatetea watu, au ulikuwa mtu dhalimu? Na kuomba uzidi kutenda mema, na Mungu awe pamoja nawe siku zote. Amen.